Naam. Tukimalizia mazungumzo yetu baada ya maelezo haya kuhusu darasa, labda nimalizie katika kutoa nasaha kwamba tulabul ilmi hawatakiwi kuhusudiana wala kubughudhiana wala kufanya vitu ambavyo vitawapelekea katika hasad au kufanya vitu vitakavyopelekea katika bughdha na chuki baina yao na uadui. Haya ni mambo yamekatazwa nje ya talabil ilm na ndani katika utafutaji wa ilmu. Yani waislamu wote kwa ujumla sheria imewakataza wasihusudiane wala wasibughudhiane, basi tulabul ilmi ni mimbabi aula, yani wasije wakaliingia jambo hili, na watakiwa muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na hasad kwa ndugu zako na bughdha na yale ambayo yatapelekea kuwabughudhi ndugu zako, kwa sababu mambo ya bughdha ina asbabu, kadhalika masala ya hasad ina khalfia na nyuma yake kuna baadhi ya vitu vinavyosababishwa, lakini kikubwa zaidi ni ukosefu wa ikhlas. Mtu kukosa ikhlas katika nafsi yake ndio anafikia kumhusudu ndugu yake Muislamu, ndugu yake talib alilm, ndugu yake adda'i ila Allah. Kadhalika bughdha ni ukosefu wa ikhlas. Kadhalika inawezekana pia ni kufahamu ukubwa wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu kama anavyotuambia, wallahu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila kubwa, wallahu wasi'un alim. Kwa hiyo wewe ukilijua hili, huna sababu ya kumhusudu mwenzako wala huna sababu ya kumbughudhi mwenzako. Wasallallahu min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake. Wala ndugu yako amekuzidi katika maarifa, haina haja ya kumhusudu. Ndugu yako amekuzidi katika hifdhi, amekuzidi katika ufahamu, au amekuzidi katika hifdhi, amekuzidi katika sauti, ana sauti nzuri, haina haja ya kumhusudu. Wewe unajua kwamba hivi ni katika vipawa vya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine, na ukimuomba yeye atakupa. Kwa nini sasa utamani mwenzako aondokewe, ile fadhila ya Allah iondoke kwa mwenzako? Kwa nini? Kutokufahamu uzito zile fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna haja kuhusudiana. Umeona neema kwa mwenzako, muombee dua Allah tabaraka wa ta'ala aiongeze neema ile, lakini na wewe pia akupe kilichokuwa bora zaidi. Pengine umenyimwa kitu fulani wewe, kwa kuwa ungepewa kitu hicho kingekuangamiza. Mwenzako amepewa, ikawa pia ni sababu ya kuishukuru neema ya Allah tabaraka wa taala kwa kile alichopewa kikamnusuru, na wengine wamepewa kama hicho, Allah alipowapa kikawaangamiza. Kwa mfano, labda wewe huna sauti nzuri, lakini mwenzako amepewa sauti nzuri. Muislamu mwenzako amepewa sauti nzuri kabisa, yeye kwa sauti hiyo anawasomea Qur'an, anawaswalisha watu, lakini kuna wengine kwa sauti hiyo hiyo aimbia muziki, hiyo sauti hiyo anaitumia kuimbia muziki na apata pesa. Kwa sauti yake imemwangamiza. Na pingine na wewe ungepewa sauti nzuri, usingekuja kusoma madrasa, kusoma dini, pingine kuwa mwanamuziki sasa kuimba taarab. Allahu almusta'an. Kwa Allah akakunyima. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukunyima jambo kwa kujua kwamba wewe ukipewa utaangamia, hakupi. Waomba kweli, lakini hakupi akupa jingine liko na manufaa na wewe. Sasa usitake kulazimisha kwamba lazima upate kitu fulani. Lazima wewe ukipewa utaharibikiwa. Pengine ukipewa sasa utaharibikiwa, utakuja kupewa baadaye huko mbeleni. Sasa upewi kwa sababu jambo lako litaharibika, na Allah anakufanyia pengine kutakia khairi, wewe hujui. Sasa ya nini kumhusudu mwenzako? Hakuna sababu ya kumhusudu mwenzako. Wasallallahu min fadlihi.
Ili utakiwa wewe ulijue sana, uliangalia kwa nini mimi sikupata kitu fulani kama fulani. Ukijiuliza hiyo mathalan, pengine Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivi kwa hikma anayojua mimi sijui. As'alullah min fadlihi al'azim. Na pengine jambo ulilopewa wewe ni kubwa zaidi kuliko alipewa mwenzako, wewe hulijui tu, lakini uhasidi ndio umekukalia mbele ya macho yako. Sasa uone na mwenzako ni kubwa zaidi, kumbe lako linalo ni zuri zaidi na ni kubwa. Kwa hakuna sababu za kubughudhiana, hakuna sababu za kuhusudiana, hakuna sababu hizo. Lakini shaytan ndiye ambaye anafanya tazyini katika mambo haya, akawaharibia watu. Jitahidi kumwomba Allah katika fadhila zake akuneemeshe kwa neema zake, akupe kile ambacho unakihitajia katika ilmu na maarifa. Pengine ukakosa hifdhi qawi, lakini ukawa unafahamu qawi, au ukakosa ile fahamu qawi, unafahamu ya kawaida lakini hifdhi yako ni qawi. Inawezekana. Basi wewe itumie ile neema ya Allah aliyokupa na muombe mazidi katika fadhila zake. Wallahu dhul fadli alazim. Kwa hiyo wewe kama talib ilmi salafi unajinasibisha na madhhabi ya salaf, unatakiwa uwe tofauti na tulabu ilmi usiokuwa katika manhaji tofauti kabisa, kifikra, kimwelekeo, mtazamo wako, unavyopima mambo. Kwa hiyo usiishi hapa kama vile wewe unavyoishi wanafunzi wengine machokora katika vyuo vingine, katika mashule mengine, watu wakawaishi ovyo ovyo. Yani wewe ukajifananisha kama vile labda wewe uko chuo kikuu fulani hivi cha watu wahuni, wafunzi wa disco, mabangi na kadha. Tofauti. Wewe wajua kitu gani unachokitafuta? Wala unatafuta dunia, wewe unatafuta akhira. Sasa hamwezi kulingana sawa. Sasa kujifananisha wewe na wale uandawazimu wao ukataka kuleta hapa kwamba hapa ni boarding kama boarding nyingine unazosoma wewe katika elimu yako huko ya kilimwengu, utakuleta hapa, itakuwa si sawa, si mahala pake hapa. Kwa hiyo watu waishi kwa udugu, waishi kwa uzuri, kwa mahaba na mawadda, na kila watu wanavyotaawani katika khair, basi ndivyo khair na baraka inapatikana. Na kila wanavyoshikamana watu katika haki, wakahusiana katika haki, basi ndivyo khair na baraka inapokuja. Huo ugumu ulionao sasa hivi pengine ndio khairi kwako, ili utulizane katika kusoma ilmu. Huo ugumu unakukabili kwa sababu pengine kumekuja wepesi tusingekuona, mambo yako yangekuwa mengi na hatimaye usingepata wakati wa kusoma. Sasa hivi mathalan unaweza kukaa kwa siku au kwa wiki ukaleta juzuu mathalan, lakini pengine Allah angekufungulia kidogo tu, hiyo juzuu hata miaka miwili usingeweza kuileta. Wewe kisia tu mwenyewe, mathalan Allah akufungulia wapata pesa, si una shida, maisha yako ni magumu, unaona sasa mimi nitakula ugali hapa, nitakula maharage, nitakula hivi, kila siku itakuwaje? Wasononee katika nafsi, ngoja nile hivi, lakini watamani kama fulani. Allah akikufungulia kwanza, hutakaa hapa ndani, utatafuta chumba mathalan, au utatafuta nyumba, utataka kuoa, ukioa mke mmoja, Allah kafungua, utaongeza wa pili. Familia imekuwa, sasa utakukuza mali yako. Tutakuona sisi hapa kama Allah hatakudiriki wewe, hatakuona hapa sisi, labda kwa mwaka mara moja mara mbili umoja kutembea. Nini? Kwa sababu mali inakupeleka. Usikie uko Tunduma huko, wapige simu tu, nitakuja huko mwezi wa 9. Sizungumzi hivi kwamba kama kuwasimanga watu fulani. Mimi nazungumza hawa waliokuwa ndani waliokaa kwenye kitako kila siku asubuhi, mtu asoma Qur'ani, pengine asoma safa au safa mbili, ili pengine ndani ya wiki au siku kadhaa lete juzuu. Huyu akipata pesa hatapata muda tena kukaa hapa. Utasikia iko boda ya Hispania huko, avuka na kwenda za Kenya, au iko boda fulani. Kwa nini? Kwa sababu tayari kashaingia katika. Sasa Allah ana hikima yake,
Wengine wanacho, lakini anaweza kukaa akavumilia akasoma, Allah amemtakia kheri. Lakini wewe pengine uvumilivu huo huna, huwezi, lazima uende mbio, utaondoka tu hapa, utawahi. Sasa wewe ridhika na hali uliyokuwa nayo, maadamu kwenye kutafuta ilmu, basi kubali kwanza hiyo hali na kipindi hicho, muombe Allah katika fadhila zake, haya mambo yatakwenda, yataisha. Kama ni ugumu wa maisha na kadha wa kadha, yatakwenda hivyo hivyo. Lakini fasbiru, fanyeni subra na usianeni juu ya subra. Ilmu hii yataka sabri, na inataka watu kuhusiana katika subra. Na elimu yataka watu, kwa maana yataka wasomeshaji na yataka wasomaji. Kama hakuna wasomaji hakuna elimu, kama hakuna wasomeshaji hakuna elimu. Vitabu vimeandikwa, vipo maktaba, pengine una maktaba yako kubwa, lakini kusoma wewe hujui kusoma, vitabu havitakufundisha. Vinataka watu wavisome ili wavilete katika waqi, wafikishe kwa watu. Sasa lazima wapatikane wasomaji, lazima wapatikane watu wa kujidhahi, tadhhiya ipatikane kwa maslahi ya wengine, wapatikane watu wa kujitolea muhanga kwa maslahi ya wengine, wakae wasome ilmu kisawa sawa kabisa, wahifadhi ilmu na wengine, na wengine watapata faida hivyo hivyo za juu juu, lakini lazima kipatikane kikundi cha kusoma ilmu. Na huo ndio uhai wa da'wa yetu. Hii da'wa uhai wake kwenye ilmu, na kama tutasimama sawa sawa, tukapambana katika jambo la ilmu, tukawekeza hapa, na watu kweli wakakubali katika jambo hili, sisi tunatarajia mustakbali ulio mzuri baada ya miaka kadhaa huko mbeleni, kama ni 20, 25, 30 na zaidi ya hapo. Kama watu watasimama sawa sawa sasa hivi kwenye kusoma, na watu wengine wakajitolea katika hilo la kusoma, ni mmoja watu wakusaidia au hawakusaidia, achana nao, wewe jifunge katika kusoma. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaunusuru umma kupitia wewe, mtu mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala akaunusuru umma. Sasa kwa nini uamue kwamba wacha mimi nifanye nije nusuru umma? Fanya maamuzi, na maamuzi ni wakati wa sasa wa kusoma. Jitolee katika hili, jifanye wakfu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake. Bila shaka utabarikiwa katika umri wako. Changamoto nyingi za maisha, na lau kama sio hizi changamoto za maisha, basi pengine watu wote wangekuwa maulama, au pengine watu wote wangekuwa wajinga. Lakini Allah ameweka hivi vikwazo hivi, changamoto nyingi, njaa, matatizo haya yale, ili mradi tukifika pale wakwama, watoka nje, wabaki wa kweli. Yaingie makundi mengine yanaanguka, yanatoka nje, kwa sababu wale hawafai, hawasilihi katika jambo. Sasa hasara iliyoje kwamba na wewe katika, maana kama wale watu wanaopeta hivi katika ungo, yale mapumba yale ndio yanaruka yakatoka yale. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Kwa hiyo mnaingia hivyo, watu wanachujwa tu, takataka zote zinatoka zinakwenda pembeni. Fulani sijui yuko wapi huko, afanye kadha wa kadha. Humo katika njia ya watu wanaosoma ilmu, ushachujwa, elimu imekutoa wewe, hufai. Usijokuwa ni maskhara, wewe ukiingia tu umeingia kwenye chujio hapa, kwa utachujwa, takataka zitakwenda pembeni, kitu safi kitaendelea kubaki. Sasa watakubali kuwa ni takataka? Wajua mimi sio kama nilishindwa, kuna 1, 2, 3, ndio umeshindwa hivyo. Tayari umeshindwa. Mimi nina mpango baadaye, tayari wewe ushashindwa. Wapishe wenzako waende. Usishindwe bwana, usikubali kushindwa kabisa, usikubali kushindwa. Pambana mpaka dakika ya mwisho.
hima tufe katika mpaka tufe katika njia. Hatuangalie tutafika au hatutafika, kile tufe tuwe katika njia sawa, kusoma na kusomesha. Masala mengine yote yanakwenda yanaondoka. Lakini leo mathalan tusikie bwana kuna shughuli fulani huko mgodi huko unatema, vipi tuende kwenye mgodi? Naanza kufunga virago hapa, naondoka naenda kutafuta mgodi. Itakuwa sawa? Kwani sisi tutaki pesa? Kila mmoja anataka pesa. Lakini je, waweza kuacha jambo kama hili lenye kheri kama hizi na mwelekeo kama huu, watafuta mambo mengine ya kipuzi? Na changamoto za maisha ziko nyingi, lakini tutakiwa lazima tujitolee muhanga kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa silioni jambo hili himma kwa wanafunzi wengi, hatulioni jambo hili, hatuioni ile himma ya kweli. Ndio maana kila siku kikaa sura mpya zaje kwa wingi kuliko zile za zamani. Wako wapi? Wajulikani walipo. Watu watakao wasubiri wathibiti katika haki, wasubiri wathibiti katika kusoma. Elimu yataka muda, yataka wakati, yataka watu. Na pia tukisema hivi hatukusudii kwamba watu wanataka kusoma muda mfupi au waruhusiwi. La, waruhusiwa, kwa sababu pia ni katika malengo ya maahadi hii. Mimi nataka nisome kitu kidogo, nisome hiki na hiki nijue basi. Lakini tunataka wale watu ambao wao wamejitolea kwa ajili ya kuihami dini. Soma kama umepata nafasi sasa sehemu nyingine yenye faida zaidi, katika miji ahli sunnah wal jamaa, katika vyuo vya ahli sunnah wal jamaa, kwa maulama, khair, endelea, nenda huko kasome zaidi, kajipinde upate manufaa zaidi. Lakini kama hakuna kile kinachopatikana, basi kiwe ndio kikinge vizuri ukipate. Mbona hujafika popote tayari ushaachia? Haya niliyosema yatatosha insha Allah. Kwa hiyo biidhnillah alkarim, kesho tutasoma. Kesho hii ni lailatu al-arbi'a, sio lailatul khamis. Tutasoma lailatul khamis, yani kesho hiyo Jumatano kwa Alhamisi. Na tuseme tusubiri mpaka Jumamosi. Jumamosi si karibu, pia mbali. Basi tutasubiri mpaka siku ya Jumamosi insha Allah, tutaanza kusoma Al-Jawharun Naqi kwa mfululizo. Alafu baada ya hapo ratiba zitakapoanza nyingine, tutakwenda na ratiba zitakavyokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtatangaziwa. Kuna swali lolote mtataka kuuliza au nimewatisha, nimeleta jambo gumu? Kuna mtu yote ana swali anataka kuuliza? Hakuna? Basi tuswali. Kama kuna ya ziada kesho inshallah tutatoa ya ziada mingineyo, lakini darasa zetu inshallah tutaanza rasmi siku ya Jumamosi.